Na nyinyi ndio mliopewa jukumu la kuhakikisha usalama wa hapa unaimarika. Na sisi tukawaletea usisi ambaye ndio mwakilishi wetu, ambaye mpo wote muda mwingi hapa. Sasa kuna matukio yanatokea hapa ambayo kimsingi ni kwa ajili ya uzembe wetu sisi viongozi. Hili tukio la kila nne kila tano hii. Kuna tukio lilitokea hapa, kuna watoto walichomwa visu wawili. Walichomwa visu tarehe ngapi? Tarehe 3, tarehe 4. Yaani mtu mpaka anachoma mtoto kisu, anawabeba, anawatawanya, anamweka hapo, anamweka kule, anaondoka. Mimi sikuwepo mpaka nimetoka safari, nikaja nikaanza kuhangaika na hili. Watu wanajua na ABC. Kuna mtu mwingine alipelekezwa hapo kabla ya hii tukio la watoto. Pelekezwa mba, pigwa hapa, pelekezwa hapa. Watu wakamchukua hapa, wakaenda wakamtupa. Sasa matukio hayo, ukiangalia matukio ya mecha hiyo, maana yake sisi kama viongozi tunasubiri matokeo. Yaani hakuna juhudi zozote za kufanya kuhakikisha tunawazuia. Kuna watu wanajiuza hapa ni zaidi ya peremende, lakini sisi hatuoni, na hatuoni risk ya hicho kinachoendelea. Inawezekana hata huyu sababu ni kule oya ile mlango tunachukua pia. Tunaweza tukajiuliza sisi tunafanya nini, lakini kitu kikubwa ambacho sisi kama viongozi tunatakiwa kufanya ni doria. Swala la kuhamasisha doria sio swala la ofisi peke yake, sio swala la mtendaji wa kata peke yake, sio swala la mtendaji wa kijiji peke yake, sio swala la mwenyekiti peke yake, sio swala la kila nani peke yake. Kwa sababu ofisi akiongea, ofisi hana watu, ofisi hawezi kuitisha mkutano. Nasema leo naitisha mkutano ili niongelee swala ya doria. Ofisi hana watu. Mwenyekiti wa kitongoji inabidi ndo atoe watu, ndo mwenye watu. Atawasiliana na mwenyekiti wa kijiji, diwani, ndo wenye watu. Mtendaji wa kata hana watu. Asebe ngoja niitishe. Utaenda kuitisha kwenye kitongoji ambacho kina mtu. Kwa hiyo tuna hizo changamoto hizo. Kwa hiyo nyinyi wenyewe viongozi, watendaji, nyinyi wenye vitu wa vijiji na vitongoji, nyinyi ndo mnatakiwa mwe kwanza kuniona hivi. Kwamba basi hawa viongozi wenzetu hawa wanapoongelea swala la doria, nyinyi kama nyinyi mnaomiliki watu, mwe watu wa kwanza kuhimiza. Muhimize bwana, sisi mimi nitatoa watu wangu kwenye kitongoji changu. Napanga ratiba kwenye kitongoji changu. Huyu asingeuawa hapa, huyu kauawa usiku wa manane maybe. Kama kuna doria, nani angethubutu kufanya hivi? Sasa ni nani kesho utakuja tena kuangalia mwili wako? Nani? Mjomba wako? Ni wewe? Naelekea kwenye uchaguzi. Haya, atatokea sana. Sio kwa watu wenu tu, hata nyinyi. Sababu si simple tu unajiulia hapa unaondoka. Sasa mimi nafikiri hii tuamshe. Ni aibu kila siku sisi tunakuja kubunga. Mirwa. Mirwa. Tusilaze. Wamevunja hapa duka hapa. Paka mimi nimetoka kule kuja kukamata watu. Viongozi wapo, watu wanawahisi. Kuna mtu mwenye kushirikia? Hamna. Yaani kuna mtu anajali. Yaani ukishaona tukio limetokea, kama hivi mtu akishatoka hapa anaenda kunywa bia, anahangaika. Yaani kuna mtu anajali.
wanasubiri siku ndugu yake auawe ndio waanze kupiga simu kwa rais kila siku, mtumi wangu akamatwe, mtumi wangu akamatwe, mtumi wangu akamatwe, kwa sababu limemgusa yeye. Lakini kama alijamgusa yeye, wala hajali. Viongozi tubadilike basi, tuone yani usalama wetu kwanza ndio kitu cha kwanza. Amani ndio kitu cha kwanza. Mimi nakwambia fanya kila kitu unachokijua duniani. Kama amani hamna, kuna kitafanyika. Mwambie Michael Frida. Yaani kila kitu kikiharibika unaweza kuseto. Unaweza kuseto kama kuna amani. Lakini kama amani hamna, watu wanakufa. Ndio nguvu kazi. Kura ya mtu hii imedondoka hapo. Yaani kura ya mtu imedondoka. Huyo alikuwa anategemewa na familia yake, watoto. Wale watoto watakuwa kina nani kama sio machokora? Ndio wezi wa kesho. Sisi ndio tumepewa dhamana. Tumepewa hii dhamana. Kwani hapa kuna vitongoji vingapi? Magunga. Kuna vitongoji vingapi? Vitano. Magumu. Hapa. Vitongoji vitano. Kwamba hapa kuna wenye viti wa vitongoji? Wapo. Wapo wapi? Wapo wewe. Wapo wewe. Mwenye kiti wao? Mwenye kiti haswa, haswa. Na nani? Etima, unashindwa kufanya doria? Unashindwa kuhamasisha na enforce kufanya doria. Tawagawanya mtu kwa wiki na nini mara moja. Waweka makundi. Kwa wiki na nini mara moja. Unashindwa kufanya doria mpaka watu wanakupa hivi. Tatizo ndio pale mjini tumehamasisha watu wanafanya doria. Msela mwingine anaandika message Ikulu. Tunafungishwa saa tatu. Biashara ziende. Kwani polisi majukumu yao ni nini? Msela moja tu. Kisa ana access na kwa baba Nyerere, basi anajua akiongea yeye yani. Yaani ndio dunia imeongea. Kumbe mtu aliyokuwa mwenye uwezo ni Nyerere na haya. Mtu mwingine anawaza from nowhere, akishatumia hilo jina basi. Sasa kweli mtu anahamasisha doria.